tarumbete kama engelia jana. Mahali Mike kijana wa Marwa hako, angefufuka na tena akufe tena. Kwa sababu ule uongozi mbaya ambayo wa Marwa alipambana nayo kila wakati. Uongozi ya mtu anaitwa Moi. Ndio jana waziri Eugene wa Marwa alikuwa ameongoza Waluhya, wale Waluhya bandia, Waluhya bwege, Waluhya wakumbafu wanakwenda kule kwa Gideon Moi. Era one will tell this country today that in 2022 if this country will only have one presidential candidate in the name of Gideon Moi, mimi Didmus Regesa Barasa nitawania urais, niangushe yule Gideon Moi akwenda nyumbani kabisa, sababu Gideon Moi hawezi na mimi kura kabisa. Akili haichagui kijana, haichagui mzee. Ile akili ambayo Paranya ametumia na yuji ni kwenda kule kwa Gideon Moi, wao ni vijana ama ni wazee? Mimi si ni kijana? Si mimi niko hapa? Nani mwenye ako na akili mzuri kuliko ile mwingine? Mungu akitaka kuokoa mji, akitaka kuokoa inji, haijalishi wewe uko na miaka ngapi. Haijalishi wewe ni mnono ama mwembamba. Haijalishi wewe uko na bibi mbili ama moja ama tatu. Ubora tu uitii sauti na kuchukua vifaa kwa namna gani na kusonga mbele. Sasa leo nataka kuambia watu ya Bumula kwamba ile heshima ambayo nilikuwa nimewekea Eugene wa Marwa, ile heshima ambayo nilikuwa nimewekea governor wa Kakamega au Paranya, ile heshima iliisha jana. Kama nikutembea kunimaliza, waje wakuje kwangu, mimi niko tayari, niko na wangoja. Nitapambana na wao kabisa hiyo kabisa hiyo. Kwa sababu hauwezi Kenya hii ya saa hii atuchukue jamii ya mkoa ya Magharibi ya zamani atuwapeleke kwa Gideon Moi. Gideon Moi, wewe hata ukienda kupiga kura upate jina majina mbili kwa wale ambao wanatafuta urais. Upate Gideon Moi na upate nyingine Didmus Regesa wa Barasa. Oh, Ministry ya Devolution ilikuwa imetoa chakula ya watu 13,000 hapa Bumula. Ilikuwa imetoa chakula ya watu 18,000 kwa constituency yangu huko. Lakini chakula ambaye ilifika hapa ilikuwa chakula ya watu 650. Chakula ambaye ilifika kule kwangu Kimilili ilikuwa watu chakula ya watu 780. Tunauliza chakula ya zaidi ya watu 24,000, bwana waziri Eugene wa Marwa, bwana Jaka wa Mboka, ilikwenda wapi? Hiyo tunataka tujue hiyo maneno kama hiyo. Ulikula ile ya ushuru ya Wakenya, na mimi kijana ya mjane ningewatuma yangu mungekula na mkule na mimi mwenyewe. Catherine na huyu Boni Harware pia sisi tunajipanga, tumetafuta William Ruto, tutembee pamoja, tutafutie uongozi wa inji. Hiyo sisi tunafanya. Musifikirie ali serikali ya William Ruto itapangwa sijui 2022. Hapana, vile tunatembea hivi tunaunda serikali.